device wanaita car audio interface. Ibana wengine wanaita digital music changer, yani unaitumia hii unachomeka kwenye radio ya gari unaweza kupata muziki wa quality ya CD. So vile ni the transmitter vile ambao wanatumia watu wengi. Lakini wao hivyo ni ndogo. Lakini inafanya kazi nzuri na kazi ya quality kwa sababu sasa hivi inakusaidia unaitoa kutumia CD. CD zile mpaka upate vizuri na mbili yake audio. Mpitiri gari nyingi hazichezi. Unaona kadesi kadogo. Baadaye tutaenda kufanya installation. Utaona tunavyofanya. Usikose hiyo video.